Nataka kuongelesha wewe Janet huko. My friend, wewe kama ulishindwa na kazi kwa county, ukaresign. Waachana kujifanya unaanza kusomea Sonko. Ati sasa unaenda kwa media, unaenda unaanza kusema oh, ati Sonko alikuwa na kuintimidate, Sonko alikuwa na kublackmail. Hiyo ni upuzi unafanya. When you are there, kwa nini uko unasema hiyo maneno you are being blackmailed? Kwa nini uko unasema you are being intimidated? Kwa nini uko unasema you are being threatened by the governor? Sonko si rika yako my friend. Wewe kwanza you are old. Wewe unatakana you behave yourself like an old person. Lakini sasa maneno ya kwenda wakati kazi imekushinda, umeiba pesa ya wananchi. Then you go around, sasa you start saying that Sonko was intimidating you. Why were you not raising those claims when you were there? Why are you now, unajifanya now you are claiming that Sonko is intimidating you? Sababu sasa Sonko amekwambia you account for the people's money. My friend, heshimu Sonko. Kama kazi ilikushinda, wachana, wewe enda nyumbani. Lakini pesa ya wananchi nayo lazima urudishe. EACC lazima urudishe. Respect our governor, my friend. Hata sisi wananchi wenyewe, we will take you to court. Iyo pesa uliiba, lazima irudi. We know you very well, Janet Ouko Muthoni. We know you well. Wacha hiyo upuzi yako uko nayo. Heshimu Sonko. Na sisi raia, sisi tutadeal na wewe. Wachana na governor wetu bwana, wacha upuzi yako hiyo uko nayo. Respect Sonko.